awali anasema, anasema uongo tukifika kwa hiyo mkutano, kwa sababu tutapanga mkutano ya Wapokot, warani ya Wapokot, warani ya Wasamburu na vijana ya Wakikuyu, tukae pamoja tujue tuko na shida gani. Kwa sababu kutoka 2013 mpaka 2017 tumeishi Olmoran, tumekuwa na Soko, tumekuwa na Wakikuyu, tumekuwa na Wasamburu, tumekuwa na Wapokot. Kwani nini ilifanyika? Nini ilifanyika jamani?